Okay, ndugu mfuatiliaji wa Smart Tech TV. Nao tunatumia jina la WBTV. Na leo tutaenda kuelezea kwa jinsi gani unaweza kumaliza tatizo la YouTube kutokufunguka. Kwa mfano, umewasha data like this, then ukaenda YouTube, ukawasha data, then ukaenda YouTube like that. Jitasubiri ifunguke. Okay, ukaenda YouTube like that, lakini ukataka kudownload, tuseme ukataka kudownload video, lakini kagoma kama hivi. Tujaribu kudownload video moja tuone. Tujaribu kudownload video moja. Tuone. Kikubwa ni kukumbusha subscribe, ku like, ku comment na kushare video zetu kwa ndugu jamaa na marafiki. Kama hivyo kakuletea wifi nini ukaweka video lakini inagoma kudownload, ukija hapa kwenye kudownload ambako ni hapa download, hapa ukaangalia video ambayo na download, mbona imeganda, anakuambia waiting for wifi. Sasa ukikuta design hiyo, unatakiwa ukaiseti wifi, kwa sababu bado inakuwa imesetiwa wifi ndio iweze kuallow download yako. Sasa kama unatumia data kawaida, lazima ukaiseti kwa huku kwenye setting. Utagusa general, then utagusa okay, utagusa download. Unaona nakwambia download over wifi on. Sasa kufanya hapa, utaizima hii, then video yako ukienda kuangalia utakuta ina download like this. Ifunguke kule. Kwa hiyo ukifanya vile tu, tayari utaona video yako na download. Asante, usisahau kusubscribe, ku like na ku comment video zetu, ku share ndugu jamaa na marafiki.